yangu nikifikiria enzi za ujana wangu na wakati wangu nilikuwa nikipenda magari, yani nilikuwa nikiona msikani kama huyu, yani niko lakini leo hii ana shagaa mpaka leo sijapata hadi huko. Karibu bwana Kalimbo. Asante bwana Kiatu. Karibu kae bwana. Hivi ndio vitu vyetu vya huko. Bwana Kiatu. Eh bwana Kalimbo. Toka niondoke hapa na msichana wako. Tumekuwa tukipata taabu mingi sana. Kusumbuana, fanya hiki afanye. Makocha anaacha akiwa yako vingi vibaya hivyo. Mimi mwanaume naosha vyombo kila kitu najifanyia. Alafu cha maajabu hivi karibuni juzi alinikuta pale kwa stairs akaniambia kuwa anataka kwenda kusalimia ndugu yake. Nikamruhusu lakini nikamwambia ndapo saa moja itafika kama ajarudi basi wewe utakuwa hatarini. Mpaka waleo ajarudi ndio nilikuwa nakuja kumwangalia kama ako hapa kama amepotea tuanze harakati za kumtafuta. Hivi bwana Kalimbo, usubiri kwanza baba mimi. Hivi huyu mgeni ni nani? Maana tangu amefika namsikia yeye bwabaja tu. Sijaelewa chochote hapa. Hebu niweke ni wazi basi. Nasikia mtoto kapotea kapotea. Nani huyo? Mke wangu. Ndio. Huyu ndiye aliyemoa binti yetu mwaka. Kumbe ni wewe? Ndio ni mimi. Nzuri kukufahamu. Lakini nadhani pia sikufanya jambo sahihi. Lakini yeye anaona ni yeye ni mtamalizana. Ndio tutamalizana. Mzee alikubalia kila kitu na mimi sikuwa na bundi kwa sababu wazee tulio na pesa tukipata bindi mrembo kama mzee Kiatu tunafanya kama itikadi. Mmeangu, sikia hiyo. Kuelewa vizuri sana. Ila, mzee Kalimbo. Ndio Kiatu. Hivi, una maana kuwa binti yangu hayuko kwako? Hayuko kwangu, alipotea njuzi. Yani si kupotea ila, samani kwa kusema kupotea lakini, aliniomba ruhusa kwenda kwa aunti yake lakini mpaka leo hajarudi ndio maana niko hapa. Maana yuko kwa shangazi yake. Utajuaje nini hiyo? Usimuulize wao alipotelea kwake anauliza nini? Ina maana gani? Wewe baba, wewe ndio unajua alipotoka, alitoka saa ngapi? Na mjaa gani yu aja saa ngapi? Au mimi haani huku. Nachotaka kujua tu mwanangu yuko wapi. Sasa mimi na mimi nimekuja hapa kumtafuta. Wakati mnaniuliza kwa wapi sasa mimi nashindwa kuelewa. Lakini wewe ni nasaidi kwambie ni kitu kwa kitu. Bwana Kalimbo. Ndio mzee Kiatu. Mimi ndio kuja kuniulizia binti yangu. Wakati mimi ndio nilikabidhi binti yangu mimi. Mzee wajua haiko hivyo. Kwa sababu alisema anaenda kwa shangazi yake. So mimi nafikiria hata usikue mkali. Chenye unastahili kufanya niende kumwangalia kule kwa shangazi yake kwa sababu mimi kwa shangazi yake sipajui kabisa na hajarudi. So ukiwa mkali kwangu na maisha unanyekelea makosa ambayo astahili kwangu. Na uchuku kwa sababu ni mwanangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nilikabidhi wewe mwanangu mimi. Alafu wewe ukampatia ruksa akaondoka akaenda kwa shangazi yake. Sasa alipoenda kwa shangazi yake mimi sijui. Hilo linakuhusu wewe. Wewe ndio faa uchukue jukumu la kumtafuta. Fanya juu chini kivivote vile upajue hapo mahali. Mzee haiko hivyo kwa sababu akienda mimi sikujua kama atarudi. Na kama sikujua atarudi, basi na kama ningejua kwa shangazi yake, basi mimi ningeenda. Sasa hivi unaniambia nikamtafute wapi sasa? So ina sikujua kama atatoroka. Ina maana kuwa hii mipango ni ya kwenu nyumbani, nyinyi wawili ndio mnayejua. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi namtaka binti yangu. Sawa, kama mkushinda huko kwako, mlete huko kwangu. Mnaelewa sijui? Hapo mzee naona hatuingiliani kabisa. Na mimi mambo ni mawili. Kama penye umenipea mambo mawili, mimi nakupea mambo mawili kabisa. Ehe, yapi hayo? Msichana wangu asiporudi, pesa yangu irudi. Kama irudi ndani ya hii wiki,
Basi nikirudi hapa tena na vijana wangu utajuta. Nimeondoka mimi. Wewe baba wewe usitutishie. Umesikia? Hukujua kana mwanafunzi tupokuwa muoa. Endeni mkatishane huko. Na wewe mtu wako. Wewe mzee pia na akili yako ilivyokuwa huko miguuni wekanyaga. Sio bongo wako ulipomeingia maji hiyo siku. Nilikwambia ni mwanafunzi yule. Sasa ndoa hakuna, hela ushamaliza. Iko wapi? Ah, bibi yangu. Niambie mazingira gani ulibadilisha? Hakuna. Utatumia pesa na utajua uwezo wangu. Utakufanyia unyama mkubwa sana. Na nimeenda. Usipotimiza haya mambo mawili ndani ya hii wiki, utajua mimi ni nani na nimeondoka na siongei tena. Na mimi vile vile unitafutie binti yangu. Kwa mzee amechanganyikiwa nakwambia wewe. Kama mchanganyikiwa wewe. Binti yangu nilipokuwa nakwambia usimuozeshe mtoto. Mtoto ni wangu. Najua kati ya mimi na wewe. Nani kichwa kwenye hii nyumba iko wapi? Nilikwambia babu katafute pesa ujenge. Naozesha mtoto nijenge badilisha mazingira kiko wapi? Nyumba ni ile ile. Umezunguka na kwato zako hizo umerudi hapa hapa tuishi kwenye mazingira kama haya haya. Mzee tumia akili. Lakini binti yangu, mke wangu, unashindwa kuelewa kuwa kipindi ilikuwa namuozesha huyu mtoto wangu, ani mambo yote zawadi kocho kocho nilikuwa nakuletea. Nyama ulikuwa unakula. Leo hii unasahau. Nyama. Sasa nyama zilishia chooni nikwambie. Nyama alikuwa anakula. Ungekuwa ungekula. Ungekula. Sasa kwa hivyo ndio ifikia tu sasa uanze kunichapa baada tukae chini tusaidiane. Wewe ndio mwanzo sasa unaanza kuniambia ni ya kwangu. Pole. Mimi kwa msaada sina. Ya kwanza nitaka pia mimi mwanangu. Kwa sababu yeye huyo atakachofanya sikijui. Lakini nilichokupangia ni hichi. Asipoonekana, usipojua aliko, hata mimi ninacho cha kukufanya. Sio yeye aliyekosa kidogo. Hata mimi ninacho cha kukufanya. Kwa hivyo jipange basi. Aliwatandibata. Sasa ina maana kuwa ninyi mnashirikiana kulifanya jambo hili, si ndio? Mimi na nani? Mzigo huu umenituka mimi, si ndio? Au unataka mimi nifanye nini? Hiki karagoti chako ulichopata mimi sikijui. Utaona naye wapi mzee? Sawa, yaishi. Haya nitamalizia mimi mwenyewe. Umeelewa tu? Wacha nienda katika shughuli zangu. Nenda babu wewe. Anakuhitaji hapa nani? Hapa. Ndio hapa. Vipi? Mnakuja bila taarifa? Hamjabisha? Mmesimama tu? Nyinyi vizuu? Bwana Kiatu, nilitaka nije na taarifa gani nyingine? Na nilikuwa nikitoka hapa nilikwambia mambo ni mawili. Msichana wako ama pesa zangu. Na tukabishana naye nikitoka hapa. Na nikakwambia nitakuonyesha uwezo nilio nao katika kutenda unyama. Na leo hii nimekuja na vijana hawa wakufanyia kazi. Ndio ujue mimi ni nani. Vijana? Ndio. Uko tayari? Uko tayari boss. Pesa iko. Hii mzee, muonyesheni uwezo wenu. Karibu. Hebu subiri kwanza. Hivi. Wewe unakula kili kimamu kweli? Hata kama mambo mawili usema niatimize. Na kama mimi sijakuwa na uwezo wa kuitimiza, hivi itakuwaaje? Alafu ndio natumia vijana. Naongea na wewe. Wakati nilikuwa hapo huko ongea na mpole. Sasa hii tena huko ongea na mpole. Kama msichana wako amepotea, kitu cha kwanza ungeomba msamaha. Kwa vijana wangu, fanyeni kazi, mzee hataki kusikia. Pole. Ah!
ngoma mwenyewe. Kalimbo. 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 Wakati wote ukiwa na shida ya pesa, usisite kuja kwangu. Sawa. Shangazi, mimi naenda. Sawa mwanangu, usome kwa bidii. Haya, kwaheri shangazi. Sawa mwanangu.